naomba ya kufungua baba katika jina la Yesu mfalme wa amani. Baba mchana mwema utuko mbele ya uso wako Yesu Kristo. Tunakuja kufungua ibada letu rasmi kwa maombi Yesu tukumbuke mchana wa leo. Mfalme wa amani usituachililie kamwe Yesu Kristo. Baba tunasema asante kwa kufika mahali hapa Yesu Kristo. Uwezeshe hata wengine wenye wajafika wafike na amani yako. Utuone Yesu usituachililie kamwe. Tunayo matumaini wewe Mungu mzima uko mahali hapa. Usituache kamwe. Ni kupitia jina la Yesu Kristo mwamba na mwokozi wetu aliye juu ya yote. Amen. Amen. Basi tunaendelea na ibada yetu hiyo ilikuwa ni maombi ya kufungua. Basi fungua nami katika kitabu cha wokovu namba 110. Hiyo ni wimbo wetu wa msamaha. Tukishamaliza hapo tutasoma kitabu na hapo tunaingia kwenye maombi yetu ya msamaha. Mwamba uliopasuka ndani ya kanisa mzima tuliima ni mdo kupendesha bendera maji yale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa cha Zaburi namba 51 mstari wa kwanza hadi 4 inasema hivi: Ee Mungu unirehemu kulingana na fadhili zako,
Kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa uovu wangu, unitakase zambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu. Na zambi yangu iko mbele yako daima. Nimekutenda zambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Amen. Amen. Tuende sote kwa maombi ya msamaha. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, nda kama huyu Yesu Kristo unaanguka kifudifudi mbele ya uso wako. Mimi ni mwanadamu, sistahili kutaja jina lako baba yangu. Kuanza siku ya kwanza hadi leo ni mengi ambayo nimekutendea. Ni mengi mfalme amani nilifanya yenye kustahili. Yesu, naomba unihurumie. Unihurumie mfalme wa amani. Unihurumie, unioshe na damu yako ya isopo. Samea zamiri zangu, samea macho yangu, samea kuongea kwangu, samea kutembea kwangu. Nisamee mfalme wa amani. Unihurumie Yesu, unioshe na damu yako ya isopo. Asante baba yangu, asante mwamba, asante moime, asante El Shaddai. Kwa sababu mfalme wa amani, kila moja wetu mahali hapa najitambua yeye ni mwenye zambi. Na ndo maana mta kama u Yesu unaanguka. Utuhurumie Yesu, ututakase na damu yako ya isopo. Tunamwaga damu ya Yesu mahali hapa. Utuone Yesu, hatustahili baba, hatustahili kutaja jina lako. Sistahili Jehova, sistahili. Oh mfalme wa amani, unionekanie baba yangu, usiniache niliye kamwe, kwa sababu hakuna aliye kama wewe. Oh Jehova Jire, Jehova Nisi. Samea mama yule, samea baba yule, samea kijana yule mfalme wa amani, samea binti yule, samea sisi sote, samea kanisa lako mfalme wa amani. Utuhurumie Yesu, ututakase na damu yako ya isopo. Asante baba yangu, asante Elohim. Kwa hiyo hiyo ya maombi, jisikie kualika nguvu za Mungu mahali hapa. Jisikie, ijapokuwa mili yetu ni dhaifu, kuna wengi ni wagonjwa, lakini waliona wakuje kwenye hekalu la Bwana ili Mungu awapatie nguvu. Jisikie sasa kualika nguvu za Mungu mahali hapa. Oh Yesu Kristo Baba, bila nguvu yako hatutaweza lolote mfalme wa amani. Baba, una mili yetu ni dhaifu, lakini wana wako wakuzimia mioyo wakaona kutuje kwenye hekalu sasa. Baba, utujaze sasa nguvu na mamlaka kutoka juu mbinguni mfalme wa amani. Yatufunike Jehova. Kwa mitume walikuwa mahali moja wakingoja hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu, na sisi tuko mahali hapa sasa, tunakungoja sasa utujaze nguvu za uwepo wa Roho Mtakatifu. Asante baba yangu, asante Jehova. Weka nguvu kwa watoto wetu Yesu, weka nguvu kwa wamama wetu, weka nguvu kwa wababa zetu, weka nguvu kwa vijana wetu mfalme wa amani. Oh Yesu, situachililie kamwe Yesu. Oh, hakuna aliye kama wewe. Asante baba yangu, tunayo matumaini wewe Mungu mzima uko mahali hapa. Tunayo matumaini utatuacha kamwe baba yangu. Kuomba ni kwetu Yesu, na kutimiza ni kwako. Oh Yesu Kristo. Kanyaga nguvu za shetani, kanyaga na mbavu zake. Tumwimbie Bwana sifa, kanyaga na kichwa. Kanyaga nguvu za shetani, kanyaga na mbavu zake. Shetani asipate nafasi.
Unajua shetani kwa najingiza kwa siri kwa minongono. Shetani anajingiza kwa siri kwa magonjwa. Shetani anajingiza kwa siri kwa mambo tofauti tofauti. Shetani asipate nafasi kwenye ibada letu. Oh baba yangu, utusaidie Jehova. Shetani asipate na nafasi kwenye ibada letu. Tunamwaga damu ya Yesu mahali hapa. Utuonekanie Yesu. Oh, mahali tumetoka tumeona mkono wako Yesu. Na sasa tunasema wewe ni Ebeneza mfalme wa amani. Ebeneza utuonekanie sasa shetani asipate na nafasi. Tunamkataa, tunamkanyaga Yesu. Oh, tunamwaga damu ya Yesu Kristo mahali hapa. Asipate tena ashindwe katika jina la Yesu. Tunamwaga damu ya Yesu hata wenye wajafika kwenye mabarabara, kwenye magari ya watoto wako Yesu, wenye wanajiandaa kuja kwenye kaluni. Shetani asipate nafasi. Utuone Yesu, situachililie kamwe. O mfalme wa amani, fadhili zako ni za milele. Karibu Pastor Nehemia kwa kukamilisha kipindi chetu hichi cha kwanza kwa maombi. Karibu sana. Asante baba yetu kwa maana wewe ni mwema. Tazama wana wako mbele yako mchana huu. Tunakuhitaji baba uende kututawala sisi sote, na nguvu zako za Roho Mtakatifu zende kutawala ibada hii. Ee Yesu, nani kama wewe? Tunavunja kila makusudi yote yenye kwa kinyume na wewe katika ibada hii. Distraction yoyote isipate nafasi wakati huu Bwana. Tunakuita nguvu ya Roho Mtakatifu ianze na sisi hadi kumaliza ibada hii. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mwokozi wetu. Amen. Amen. Asante. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Basi tunafika muda wetu wa kusifu. Jisikie wewe peke kujiletea baraka. Tuchangamke watoto wa Mungu, kulala na kuamka ni mapenzi ya Mungu. Basi tunafika muda wetu wa kusifu. Tunaomba waimbishaji wetu mtupatie nyimbo mbili. Mtupatie kuraje kabisa na wimbo mmoja wa maabudu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe kanisa. Amen. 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 Basi karibuni kwa waimbaji wetu wa siku ya leo. Yesu asifiwe. Amen. Kwa tusiwame, tusimame kanisa sikuwe habaridi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Piga shangwe na vigeregere. Hallelujah. Amen. Basi msichoke. Tuko wa jeshi ama the army of God. Hallelujah. Amen. Mko tayari kuchezea Bwana? Ndio. Aya basi, sijui wafundi mitambo kama wako tayari. Yeah. Hallelujah. Amen. Yende mbele injili. Yende mbele. Yende mbele. Maana tunawaambia yende mbele.
Haleluya. Sante sana. Haleluya. Karibuni kwa wimbo wa maabudu. Haleluya. Basi ni muda mzuri wa kumwabudu Bwana. Ambia jirani yako asikusumbui kabisa, maana muda huu ni muda mzuri wa kuongea na Yesu, ni muda mzuri wa kuongea na Mungu. Kama unataka upige magoti ni vizuri, maana muda mzuri wa kusema na Bwana. Haleluya. Basi tunaomba wanamuziki watupatie muziki mzuri kabisa. Haleluya. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Imba, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Kwa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe. Mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Kupewa sifa na utukufu. Asante Yesu. Asante Mfalme wa amani, sababu hakuna aliye kama wewe.
Baba una wana wako wanaleta sifa na shukrani kwa midomo yao. Ufalme kwa yote ambao umetendea katika wiki yote mzima hii Yesu Kristo. Baba wasaidie Yesu. Pokea sifa za midomo yetu ufalme wa amani. Zipate kibali Yesu Kristo. Oh ufalme wa amani. Hakuna aliye kama wewe baba yangu. Unatosha unaenea. Pokea sifa za midomo yetu baba yangu. Utuonekanie Yesu Kristo usituache kamwe. Oh ufalme wetu. Oh mwamba wa kuita na wa kuisifa. Oh Jehovah Jireh Jehovah Nisi. Oh ufalme wa amani. Hakuna aliye kama wewe. Unastahili. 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 Unastahili Jehovah. Unastahili Yesu kupewa sifa na utukufu. Ni wewe, ni wewe, ni wewe mfalme wa amani. Oh Yesu Kristo. Pokea sifa za midomo yetu. Hakuna aliye kama wewe Yesu. Wewe ni kimbilio letu. Wewe ni kimbilio letu baba yangu. Shana wa leo pokea sifa za midomo yetu. Zipate kibali mbele za uso wako. Wana wako Yesu ni mengi unatutendea. Mfalme wa amani tukiingia na hatari za huko na huko. Lakini wewe mfalme wa amani tumeona Tunakuona, sio mwanadamu ambaye ataongoza ibada Yesu. Utuone sasa. Usituachilie kamwe. Ni katika jina la Yesu Kristo. Mwamba na mwokozi wetu. Aliye juu ya yote. Na kanisa nzima tuseme amen. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen yako inanipatia nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunafika muda wetu wa kushukuru. Kama utaratibu watujaona kikaratasi kimoja mahali hapa. Basi sijui kama tupane chance au tuendelee na utaratibu wetu. Is my question. Kwa hiyo kama utaratibu hakuna tunapita hicho kipindi. Basi tunafika muda wa kukaribisha wageni wetu. Kama utaratibu ni kuandika kikaratasi. Basi bila kuponda muda tunamkaribisha mzee wetu Kikoko aje akaribishe wageni ambao umetutembelea kwa siku ya leo. Karibu baba. Jambo kanisa. Ni muda mzuri wa kukaribisha wageni. Na mbele ya yote tujikaribishe sisi wenyewe kwanza. Kwani leo tuko wageni kwenye tariki 23 sisi wote ni wageni siku ya leo. Naona sijui kama wewe ni mgeni siku ya leo hapa kwetu, mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa kukusanyika nasi siku ya leo. Kwa heshima kubwa kabisa tungekuomba usimame ili kanisa iweze kusalimia. Karibu mgeni wetu, kama tumebarikiwa na uso wako siku ya leo, kama upo mara yako ya kwanza kabisa kuwa pamoja nasi, tunakuomba usimame ili kanisa kusalimie. Naona wote ni wenyeji. Na kwa hiyo kama wapo wale ambao wengine wali wow. Asante sana, asante sana, asante sana. Kumbe. Wapo wageni wetu pale, karibu sana. Asante wandugu, karibu sana ndani ya kanisa. Kwa hiyo tutawapatia mikro hiyo, mtajitambulisha kwa majina, mahali mnatoka na furaha yenu kwa siku ya leo kuja kuungana nasi siku ya leo. Karibu sana. Haleluya. Amen. Jambo tena kanisa la Bwana. Amen. Kwa jina naitwa Samson, natokea Houston na nimekuja kuona mkubwa wangu Zibona.
Wow, asante sana. Jambo. Jambo sana. Naitwa Serge na pia nimetokea Houston na nimekuja kumwona ndugu yangu Zibona pia. Asante sana. Asante sana wandugu wetu, mujisikie huru, hapa ni nyumba ya Bwana, nini wa Kristu na hii ni nyumba yenu pia. Tunasema moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu. Asante sana, mwenikuwa karibu na wageni awapatie mkono hapo. Asante sana. Karibu sana. Asante sana, tunashukuru mzee kwa kukaribisha wageni. Tena tunasema karibuni tena wageni wetu. Mungu awabariki sana kwa kushiriki siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Furaha ipo. Basi tunafika muda wetu wa kusikiliza nyimbo zetu za sauti, mahubiri yetu ya kwanza. Grace Choir, mupo? Basi nakaribisha Grace Choir kwa wimbo mmoja. Watafuatiwa na Gospel Choir. Tunamalizia na Adonai Band. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi watoto wetu wanasimama, jaribu kupigia watoto wetu makofi. Juu wanajitahidi kuongea Kiswahili. Haleluya. Karibu sana watoto wetu. Mungu awabariki sana. Tumeahidiwa wanawake Mungu, mji wa ahadi umejaa amani, hakuna maumivu, hakuna matibabu, Bwana tamfuta kila mtu machozi. Tumeahidiwa wanawake Mungu, mji wa ahadi umejaa amani, hakuna maumivu, hakuna matibabu, Bwana tamfuta kila mtu machozi. Tumeahidiwa wanawake Mungu, mji wa ahadi umejaa amani, hakuna maumivu, hakuna matibabu, Bwana tamfuta kila mtu machozi. Tumeahidiwa wanawake Mungu, mji wa ahadi umejaa amani, hakuna maumivu, hakuna matibabu, Bwana tamfuta kila mtu. Tutaimba, tutaimba na Yesu, tutaimba na Yesu, tutaimba na Yesu, tutaimba, tutaimba, tutaimba na Yesu,
tutaimba na Yesu, tutaimba na Yesu, tutaimba, tutacheza, tutacheza na Yesu, tutacheza na Yesu, tutacheza na Yesu, tutaketi na Yesu, tutaketi na Yesu, tutaketi na Yesu, tutaruka na Yesu. Tutaruka na Yesu, tutaruka na Yesu, tutatembea na Yesu, tutatembea na Yesu, tutatembea na Yesu, tutatembea na Yesu. Tutacheza na Yesu, tutaimba na Yesu, tutaimba na Yesu, tutaimba na Yesu, tutaruka na Yesu, tutaruka na Yesu, tutaruka na Yesu, tutaruka na Yesu. Ah.
ushuda kwa mwisho ulimwenguni mchana wakaribia mbio sana. Thank you.
maisha ni mwako wewe mwenzangu sikiliza. Sasa na ngoje ya Yesu jamani. Ujana wale osi ujali tena. Sasa na ngoje ya Yesu. Kuvuta bangi nimeacha, mabaya yote nimeacha, na kuwa mtu wa heshima. Sasa ninafurahi kwa heri dunia, kwa heri tushangilie kwa zetu kwa makofi. Na waimbaji na nyie mjipigie mikono. Jina la Bwana libarikiwe. Asante sana waimbaji wetu. Mungu awabariki sana. Sio jambo rahisi kwa kweli. Unajua hii mwingine yetu ni tena njoo hivi. Basi tunafika muda wetu wa matoleo. Hii hapa ni sadaka yetu ya kawaida. Na hapa ni shukurani cha kumi malimbuko yako. Basi tunakaribisha waimbaji watupatie wimbo moto moto. Karibuni waimbaji, msichukue muda, muwe sharp. Wimbo wa kutoa sadaka. Na kila mtu ajisikie kumsifu Mungu wake. Asanteni sana waimbaji. Neema na baraka tuwavipata kwa Bwana. Neema.
na kwa bure. Papa kitabu haji aombeo matoleo yetu ya siku ya leo. Karibu baba na Mungu akubariki sana. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah. Sadaka hii wewe mjuu mlinzi mkuu anayetakayolinda
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru baba kwa maombi ya siku ya leo ya kuombea sadaka. Basi tunafika muda wetu wa kusikiliza neno na kabla tujasikia neno tutasoma neno la utangulizi ya siku ya leo. Fungua nami katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura 6 na mstari wa 5 hadi 8. Mwanzo 6, 5 hadi 8. Tusome katika jina la Yesu. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. 6. Bwana akagahiri kwa kuwa amemumba mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. 7. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliye muhumba usio pa inchi, mwanadamu na mnyama na kitambahacho na ndege wa angani, kwa maana na gahiri ya kwamba nime waumba. 8. Na ndo mwisho. Lakini Nuru akapata neema machoni pa Bwana. Amen. Hiyo ndio neno letu la utangulizi wa siku. Bali ni papa Mwela ndo atatulisha neno letu la siku ya leo. Tunafurahi. Basi kabla tujamsimamisha, tunaomba waimbaji mtupatie wimbo ili mhubiri wetu ajitayarishe mahali alipo kwa kutupatia neno ya mchana wa leo. Karibuni waimbaji, karibuni, tuwe shapu, tunaenda na muda. Pastor David, kwa kuombea mtumishi wa Mungu kwa neno. Baba, katika jina la Yesu, tazama tuko mahali hapa kwa kuweza kusikiliza neno lako. Namweka mtumishi wako mikononi mwako, endelee kumbariki, mpake mafuta. Inakwenda kinyume na kila kusudi, mamlaka yote sio kile jina la Yesu ipate kushindwa. Acha Bwana utuonekanie, acha Bwana neno lako liendelee kupata nafasi ndani ya maisha yetu. Kila mmoja, hebu anafungulia masikio ya roho kama vile ya mwili, apate kusikiliza yale ambayo umekwenda kutuandalia mchana wa leo.
Oh, mtakatifu wa Israeli, acha Bwana umbariki, acha Bwana umtie mafuta, acha Bwana anene sawasawa na mapenzi yako. Libarikiwe jina lako na uwepo wako endelee kuwa pamoja nasi kupitia wazo wa jina la Yesu. Bwana mwokozi wetu tunaomba. Amen. Basi kipindi mhubiri wetu anasimama, jaribu kumpigia Bwana Yesu makofi. Karibu Baba, na Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia kwa makofi na vigelegele katika mchana wa leo. Oh. Asante sana kwa ine ema ambao tumepata siku ya leo kuneemishwa na kuwa hapa. Nashukuru sana kwa waimbaji, kwa nyimbo ambazo mlizoimba tangu watoto wetu, Grace Choir, Gospel na Adonai Worship. Mungu awabariki sana. Kama mtu aliwafuata kwa makini waimbaji wote, ataona ya kwamba somo letu la leo ni kama mulisha kuigusia na kuimaliza kabisa. Leo tutasema juu ya neno la Mungu, ama kichwa chetu cha neno ambacho kinasema kupata neema machoni pa Bwana. Bwana atusaidie sana. Kupata neema machoni pa Bwana. Kwa sura hii ya sita na ile mustari wa munane, pale njo kuko kichwa chetu cha neno letu la mchana wa leo. Kupata neema machoni pa Bwana. Lakini kabla ya kuingia, turudilie tena usomi, uenda ulipoteza maneno mawili matatu, ili kwamba uelewe tena nini tunasoma, afu baadaye tuingie tena kwa maelezo. Mwanzo sura ya sita, mustari wa tano hadi mustari wa munane. Tunasoma hivi katika jina la Yesu Kristo. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni mbaya tu siku zote. Bwana akagahiri kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa inchi, mwanadamu na mnyama na kitamba hacho na ndege wa angani, kwa mahana na gahiri ya kwamba nimemfanya. Mustari wa munane, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Sifa kwa Mungu. Acha tuingie kama ingilio la somo letu, tuseme kwa ufupi juu ya maisha ya huyu mtu wa Mungu Nuhu. Ukisoma Biblia fulani ama Biblia zingine, utakutana jina hili la Nuhu limeandikwa Noa. Noa ndilo jina ambalo wazazi wake waliomzaa kwa kabila yao ya Waebrania, wakamupatia jina la Noa. Na ili jina lilikuwa na maana yake kwa Waebrania ni kusema mufariji. Amen. Mufariji. Sababu kila jina ina maana yake. Na tangu zamani ilikuwa ukisikia jina
mara moja utatafautisha na kusema ili jina linapatikana kwenye kabila fulani. Sasa huyu Noa, wazazi wake walipomzaa na kumpa hii jina ya Kiebrania, lakini Noa yeye hakuishi katika nchi yao ya Waebrania. Noa alienda na kuishi sehemu ingine ambayo inayoitwa Mesopotamia. Na tulipokuwa shuleni huko kwetu Kongo, geographically Mesopotamia ni Iraq. Na tukisema Iraq ni Asia. Sasa huku ndiko sehemu ambapo Noa alienda kuishi. Na sehemu hii ni sehemu ya Waarabu. Sasa katika Noa kuishi huku, Waarabu wakatafsiri jina kwa lugha yao ya Kiarabu, pahali pa kuitwa Noa wakamuita Nuhu. Yani Nuhu ni Kiarabu na Noa ni Kiebrania. Ukilikuta katika Biblia neno hili utambue ya kwamba ni jina moja, lakini linatafsiriwa tofauti kulingana na lugha na sehemu ambapo mtu ameishi. Amen. Sasa katika kuishi kwake huku Mesopotamia, Biblia imemushuhudia Nuhu ya kwamba alikuwa mcha Mungu. Nuhu alipenda Mungu. Lakini katika kumupenda Mungu kwake, Mungu alimufanya Nuhu kuwa muhubiri. Lakini katika uhubiri wake, sijue Mungu alitaka nini. Katika historia ya Biblia, utakutana ya kwamba Nuhu alihubiri watu, lakini hakuna hata mtu mmoja ambaye Nuhu aliokoa kupitia mahubiri au kupitia neno la Mungu. Lakini sawa vile envoyé spécial wa Mungu, Nuhu alifikisha message. Yani kama tutahubiri watu na wasipogeuka au wasipoamini, mbele ya Mungu sisi hatuna hukumu sababu tulifikisha message. Saba imbaji biko bana imba, biko bana ubiri batu. Na ukifata ushuhuda za watu mbalimbali katika dunia utakuta watu wanashuhudia na kusema mimi niliokoka kupitia nyimbo. Na wengine wanasema mimi niliokoka kupitia mahubiri fulani. Yani nyimbo zinaokoa na mahubiri pia inaokoa, sababu nyimbo zinatoka katika neno la Mungu na mahubiri ni neno la Mungu. Bwana atusaidie sana. Sasa Nuhu katika kuhubiri kwake, sehemu ama ulimwengu kwa wakati ule, pale kwa sura hii ya sita na mustari ule wa tano, wakati niko naeleza, uwe unanifata kwa makini, uwe mwenye uko na Biblia, ukue unasoma, ili upate kuelewa vizuri. Ulimwengu ukachafuka. Mungu wakati aliumba mwanadamu, kusudi la Mungu lilikuwa ni kwamba mwanadamu amuabudu Mungu. Ndiyo sababu katika amri ya kwanza, Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amen. Biblia inasema Mungu akaona ya kwamba mwanadamu aliyemuumba amutumikie, amuabudu, amuimbie, amuombe,
akaacha ile yote na kuingia katika machafuko. Moyo wa mwanadamu kuliko kuwaza mazuri. Biblia inasema kila siku chochote kile ambacho mwanadamu aliwaza ndani ya moyo wake hakikukua kizuri hata siku moja. Ndio vile Biblia inasema kwa wakati ule wa Noa. Yaani kila kitu kenye mtu aliwaza mwanadamu yeyote ule kilikuwa kibaya machoni pa Mungu. Ninashukuru sana Adonai worship. Wamehimba ya kwamba mtu anaheshimika kwa tabia yake mwenyewe. Na mtu anadharaulika kwa tabia yake mwenyewe. Isha atasema bananichukiaka. Abanipendake. Ndama ile kanisa. Watu wakileta shauri unasema hapana, hii inakuwa ni mie tu, mbona fulani naye. Huruma sana. Biblia inasema wakati Mungu alichunguza maisha ya mwanaadamu, Mungu akahuzunika. Sasa ufikirie wakati Mungu, sisi wazazi, wakati unazaa mtoto na unaona kama ule mtoto ana tabia mbaya, akufurahishe wewe mzazi, unaleta shauri leo kwa mtoto, mtoto anafanya sawa vile mwenye anasikia. Unaleta shauri kesho, mtoto anafanya sawa mwenye anasikia lakini asikie. Sasa wewe mzazi uangalie gisi unajisikiaka kuhuzunika juu ya tabia ya mtoto. Na siku moja nilikuwa fasi fulani, nikakutana watu wako wanasema kama huyu mama anagonjwa tension juu ya batoto yake. Batoto yani haba musiki yake. Mpaka ule mama abu ananza gonjwa tension. Leo probleme hivi. Kesho asikie balifunga mtoto yako. Polisi zilikia kunyumba. Mama akaona kama alizaa watoto ili wamusaidie. Ama watoto waangalie gisi kesho itakuwa gani kwa kulea familia. Lakini inakuwa mashida kila siku, matatizo kila siku. Sasa angalia Mungu aliyetuumba. Kama utafanya kosa leo, na kesho tena, na kesho yake, na kesho kutwa, kila kusudio au kila mawazo enye takuwa inatoka ndani yako, kama itakuwa ya mubaya tu. Hakuna siku na wenye unaweza fanya mazuri kubatu. Wenjo wa kukosea kabatu tu. Wenjo wa kutukana kabatu tu. Maake wee njo kinywa yako inajua tu matusi. Bwana atuhurumie sana. Tumesema juu ya neno kupata neema pachoni pa Bwana. Nuhu alikuwa katika inchi hii, alikuwa katika dunia hii, ijapokuwa watu walijichafua, ijapokuwa watu walifanya mabaya, lakini Nuhu, Biblia inamshuhudia, hakuingia katika yote. Kama unasoma Biblia kitabu ya Zaburi 11 na mstari wa 3. Inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama dunia inachafuka, mwenye haki atafanya nini? Kama mahovu imeongezeka, mwenye haki atafanya nini? Mtu aliyeokoka ana muda ya kutafakari mambo na atajua kutofautisha. Nuhu maisha yake yote
Biblia inasema akabaki mwaminifu kwa Mungu. Akabaki katika hali ya kumutegemea Mungu. Nuhu hakufatana na ulimwengu kuchafuka. Nuhu moyo wake pali pa kuwaza mabaya yakawa yanawaza mema kila siku, na hii ikafanya Mungu kumuona Nuhu mali alipo ijapokuwa dunia kuchafuka. Mungu akasema Nuhu nitamupa neema machoni pangu. Shangilia Bwana. Oh, shangilia. Hii neema tutaipata wapi katika dunia ya leo ambao dunia imechafuka, maovu yameongezeka, watu kukosa kupendana, watu kukosa kusaidiana. Neema tutaipata wapi? Twende machoni pa Bwana na hii neema. Unajua hili neno neema, sisi watu wa agano jipya tunafikiria ya kwamba neema ilianza kwetu sisi wa agano jipya. Hapana. Neema haikuanza kwetu sisi wa agano jipya. Lakini tuko na bahati zaidi ya neema kulingana na watu wa agano la kale. Sababu sisi wa agano jipya tuna historia ya Biblia ya agano la kale, na tuna agano jipya yetu ambao ni Yesu Kristo. Huu Yesu Kristo ndio neema yetu. Ndio sababu hii neema ambao Yesu alileta kwetu tunaitumikia. Wakati waimbaji muko munaimba, mutambue ya kwamba munatumikia neema ambao Yesu alileta kwetu. Amen. Kuja kanisani, ujue ya kwamba uko natumikia neema. Na ni neema ya ajabu ambao ulipata kuona mlango wa kanisa. Sasa, kwa agano la kale, Wagiriki waligundua hili neno neema. Kwa lugha yao ya Kigiriki wakaitafsiri na kuita charis au kara. Maana yake bure, kwa bure. Niliposoma Biblia ya lugha ya Kifaransa, nikakutana kama Bafaransa nao waligundua hili neno neema, wakaitafsiri kwa lugha ya Kifaransa, wakaita grace au faveur. Ile yote ngali inamaanisha nini? Kwa bure. Kuko tofauti ya ile faveur. Faveur na droit. Kuko kitu kenye kiko droit yako, na kuko kitu kenye unapewa kama vile tu faveur. Wana kufanyizia tu faveur. Yani tafsiri ya neno neema, usikue unaimba imba tu neema neema, lakini neema tafsiri yake ni kitu ambacho mtu anapata kwa bure, bila vigezo, bila shurti, umepewa tu. Lakini sasa angalia maisha yetu shie banadamu. Kuna wakati mtu utampatia kitu cha bure, na huyu mtu anakosa kujua thamani ya hiki kitu. Unapatia mtu tu kusema huyu mwenzangu mimi naona saa vile anapungukiwa hiki kitu, acha nimsaidie naye. Sasa sio unampatia, yeye anakosa kuona valeri ya ile kitu. Lakini wewe mwenye ulimupa, huenda ukumpa juu ya kuona kama haina tena valeri kwako, lakini ulimupa kama ndugu katika roho, kama mwenzangu mkristu, au kama mwenzangu tu mwanadamu ambaye tunaishi naye. Lakini yeye anakosa kuona thamani ya hii kitu.
Sasa hii haiko vizuri kwa maisha yetu sisi wanadamu. Kama unapewa kitu kenye mwenzako anakupa kama favee, kwa bure kenye ukusumbukia, ushukuru Mungu na uoneshe ule mtu kama kile kitu kenye alikupatia kiko kya samani. Amen. Ndio sawa na ili neno neema kwetu sisi watu wa agano jipya. Unajua Yesu alikuja, ukisoma kwa siku zilizopita, haijawa bado mwezi mzima, tulikuwa tunasherekea siku kuu ya Christmas. Na katika ile siku kuu, utakutana ukiangalia kitabu ya Luka, sura ya kwanza na mstari wa 13. Dada ambaye aliitwa Mariamu, na Biblia inasema alikuwa anaposwa, alikuwa anachumbiwa na Yusufu. Lakini neema ikaongezeka na kufika kwake. Unajua kumaisha ya mtu, au tuende kwanza tuseme maisha ya dada au kaka. Dada akipata fiancé mwenye kwa anamchumbia, ya anaonaka kama pale anamaliza. Sasa pata fiancé, ya anamaliza. Mukileta shauri haitasikilika, mukileta honyo haitakubalika. Sasa pata fiancé. Lakini ujue kama wakati umempata na umekubali shauri na umemuonesha Mungu, neema itaongezeka juu ya ile ambayo ilifika kwako kwa wakati ule. Biblia inasema Mungu akaona utakatifu wa huyu dada Mariamu na mchumba wake Yusufu. Mungu akatuma malaika wende umwambie ya kwamba usiogope Mariamu. Usiogope Mariamu, utachukua mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu na utamuzaa mwana. Neno la Mungu linasema pale, kwa maana umepata neema kutoka kwa Bwana. Sifa kwa Mungu wetu. Papa, nataka niseme hivi. Kupata kitu mumaisha iko neema kutoka Mungu. Iko neema. Batoto benye tunazaa, Mungu anatusaidia kuzaa batoto, ni neema na ni vipawa, ndio vile Biblia inasema, kutoka Mungu. Amen. Ukipata bahati ya kutumikia Mungu, ni neema. Ni neema. Ni neema. Usijuazie kama kila kitu kenye unafanya ni kwa nguvu zako tu wewe mwenyewe, sababu kutafuta inakuwaka na utapata. Lakini kuko beba natafutaka na hapataki. Ni wewe uko na neema, unatafuta na unapata. Amen. Kupata neema machoni pa Bwana. Sasa kwa sura hii Mungu akaona kama vrema mwanadamu mwenye Mungu aliumba kwa furaha yote, na akaweka pumzi yake ya uzima ndani yake. Na Biblia inasema afanane nasi, yani Mungu ule katika uumbaji. Lakini hali ya kuishi ikamchukiza Mungu. Biblia inasema Mungu akahuzunika. Mungu akahuzunika. Sasa saa Mungu alihuzunika, hasira ya Bwana inakuwaka mbaya. Hasira ya Bwana iko mbaya. Mungu akachukua decision. Tusome mstari wa 13. Kwa ile Mwanzo sura ya 6 mstari wa 13. Amen. Amen. Mungu anachukua decision.
Kitu gani, unajua ukisoma Biblia, Biblia inasema Bwana hatafanya jambo lolote pasipo kujulisha walio wake. Amen. Sasa Mungu akaona Nuhu ni mwaminifu. Kulingana na hasira ya Mungu, Nuhu, Mungu akasema hapa hakuna kitu kingine nitafanya. Mimi ndio niliumba mwanadamu. Ikiwa nyama ziko, mimi Mungu nilizifanya ziwe. Kwa hiyo uamuzi wangu wa mwisho nitamharibu mwanadamu. Lakini katika kumuharibu mwanadamu, sababu nimemuona Nuhu, na Nuhu ni mutakatifu, Nuhu ananitegemea, sita amuharibu pamoja na dunia. Ukitegemea Mungu, ukitumaini Mungu, ukimutumikia Mungu, wakati Yesu atakuja kuhukumu ulimwengu, hautahukumiwa pamoja na watenda maovu. Mungu akasema nataka kuharibu. Sasa Nuhu, message mimi nakupatia njoo hii. Mimi naona kama mwisho ya kila mwenye mwili inafika mbele yangu. Mwanadamu niliyemuumba nataka kumuharibu. Sababu ya nini? Ya maovu. Sababu ya nini? Kila kitu kenya nawaza ni kia mubaya. Hakuna kitu kizuri kenye kwa anafikiria. Na mimi Mungu kazi yangu ni kuwaza mazuri. Hakuna siku Mungu atamuwazia mwanadamu mabaya. Lakini Mungu anamuwazia mwanadamu mazuri siku zote. Sasa Nuhu anasikia message kutoka Mungu. Mungu anamwambia mimi nataka haribu dunia. Na batu yote wenye viko mwao nitaharibisha. Na ndege sitaacha. Na kila kitu kenye kutambaa sitaacha. Kyote nataka nisi. Yani ni kufyagia. Lakini, Nuhu, umepata neema machoni pangu. Amena. Ewa, yani, niliposoma sura hii, nikasema Mungu nisaidie, nipate na mimi hata neema machoni pako siku ya mwisho. Hii dunia yenye tuko mwayo, iko na vitu mingi sana. Na ukibiangalia utaona kama kwa macho ya kibinadamu vyote ni vya mzuri. Lakini kwa macho ya kiroho kuko vizuri na kuko vibaya. Vya kutuangamiza ndio vya mingi. Yenye vinaonekana kwa macho ya nyama. Turuke tuingie pale kwa mstari wake wa 17. Mungu anamwambia Nuhu jinsi atafanya kwa kuharibu dunia na Nuhu kujiepusha na ile neema ambayo amepata machoni pa Bwana. 17. Amen. Nuhu, hii ni message Mungu anampatia. Sasa wakati Mungu anampatia hii message, Nuhu hakuikala kimya na hii message. Nuhu sababu alikuwa mhubiri, akaenda akaambia watu hivi. Mungu anasema anaona kama wanadamu balisha mkosea sana. Maovu inaongezeka. Lakini Mungu anasema hivi, anataka haribu dunia. Lakini katika kuharibu dunia kwake anasema tutengeneze safina. Na hii safina njo itakuwa nafasi ya kukimbilia. Wakati Mungu ataharibu dunia kwa maji, garika, kila mwenye atakubali kujenga kwa hii safina
ataingia ndani ya safina. Sasa Sabato walipata hii message. Unajua kila mtu anakuwaka na fason yake ya kuanalize message. Tunaweza pata message moja mimi na wewe, lakini gisi mimi nitafanya analize ya hayo haiko ndio gisi wewe utafanya. Kulikuwa watu wewe walisema kama Mungu ataharibisha hii dunia kwa maji, simiti itakuwa iko. Mvua ikianza nyesha, maji inakuya, ndapanda kumuti. Mwingine akasema, no, hii milima yenye iko mrefu, kama Mungu anasema atanyeshesha mvua, sindapanda kule na ikala kwa kule kumulima. Mvua itaisha tena, nitashuka. Kila kusudi analowaza moyoni mwake mwanadamu ni mbaya tu siku zote. Basi, Noah akasema, okay, haina problem. Bengine, bajene bebanonaka kama bazeba kisema, banasema juba shaka pitwa na wakati wakasema, lakini maraba umuzee. Mbona maraba anazeeka mbaya sasa? Dunia yote muzima, Mungu haiharibishe kwa maji, ahetu. Dunia muzima, ahetu. Ha, maraba umuzee anazeeka mbaya sasa. Juu Biblia nasema, Noa alikuwa na umri wa miaka 600 kwa ile wakati, sababu watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka mingi. Bwana atusaidie sana bajeni. Kuna wa mizali moja ni ya nyumbani, sijui kama inakuwa kweli, basema kinywa cha mzee kinanukaka lakini akisemake bongo. Bwana atusaidie sana. Ase kinywa mzee nanukaka. Hawa ni wazee wa nyumbani wenye huenda mabrosa dai kukua. Bwana atusaidie sana. Noah akafikisha message kubatu, lakini pamoja na analize ya kila umoja, Mungu alikuwa yuko mbinguni kwa anaangalia majibu yote yenye kila mtu yuko na wao. Muda ukafika, Noah akaanza kujenga safina. Katika kujenga safina, Biblia inasema ilichukua muda mrefu. Mungu akamwambia Noah, umemaliza? Nimemaliza. Sababu ukisoma sura hii utaona Mungu alimupa mamodalite ya kujenga ile safina. Ikuwe hivi, ikuwe hivi, ikuwe hivi. Mungu akaangalia Noah na watoto yake batatu. Balikuwa banamtegemea Mungu. Inaonekana hapa batoto balifata shauri, balitembea sawa na mawazo ya baba yao. Baliti mzazi wabo. Balikazi nabo ya nu. Ewa, kama unaolewa kwa familia fulani, tiba mkwe yako kule kwenye uliolewa. Juu Biblia inasema, haba balikazi ya nu. Na habo Mungu akasema, hautabaacha balikazi wako, utaingia na habo. Bahati gani sisi kuokoka pamoja na familia zetu? Haleluya, ni neema kubwa uokoke pamoja na familia yako kuliko baba uokoke, mama angamie, au watoto waokoke, wazazi waangamie. Hili silo kusudi la Mungu. Mudunia nzima, Biblia inasema batu munane, Mungu, batu munane ndio waliokoka. Tuko muatari wa ndugu. Tuko muatari. Mungu, tupe neema baba. Mungu tusaidie, utupatie neema. Sasa, Mungu akamwambia Noah, uingie, nataka fanya kazi. Bale bote walikuwa sema batapanda juu ya miti, na beba najua kuogerea, niangalie sasa. Kwenye bataogerea. Biblia inasema, Mungu alimwambia Noah, nitanyeshesha mvua, siku 40 busiku na mchana. Yani 80 jours. Busiku mchana 24 busiku na mchana mvua iko inanyesha. Kisha sababu Mungu aliumba mito iko deja hapa kudunia, ile mito nayo itaanza kububuchika, itaanza kutoa maji. Ili complete yenyeko natoka mbinguni njo ivimbe sasa yene. Siku zikafika,
ahadi ya Mungu ama kile ambacho Mungu anasema, hata ikawie, hata miaka ipite, itatimia, itatimia. Mvura ikaanza siku ya kwanza, ya pili, siku makumi mbili, siku makumi tatu. Watu wakasema tulisema tutaogelea, bakaanza kuogelea bakaanza. Unajua, sisi tulikuwa hapo Uvira kwenye Lake Tanganyika, kuna mida tulikuwa tunaenda kusema tunaenda kuogelea, utaogelea hata unajua kuogelea, hautavuka Tanganyika huko unaogelea, sema ukimbilie Burundi huko unaogelea, haitawezekana, utachoka. Naomba seku bakuogelea bakaanza, ba specialiste kupanda kumiti bakaanza, ba specialiste kupanda kumilima bakaanza. Mvua nayo maji, mwalipanda yule ya muti anaona maji na mkuta, mwalienda kumulima maji. Oh, tutakimbilia Mungu wapi? Hakuna, hakuna kwenye tutakimbilia Mungu. Biblia inasema maji ikaenea. Katika kuogelea kuko batu bakakumbuka, bakasema Nuhu, tuliona kama neno yenyewe alikuwa anasema ni ya upuzi, lakini tumutafute, iko wapi? Aliingia msafina. Safina biko wanaona safina iko inaelea juu ya maji. Nuhu alishapata kibali machoni pa Bwana, banakimbilia safina baiguse. Angalia, nilifanya analize yangu, nikaona kama Mungu hakufanya hii safina ikimbie mbali na hapo, inabidi safina ibasogeleye juba fike pale baone ukuu ya Mungu. Bananza gonga, Nuhu, tufungulie papa, tunakuya. Oh, mie pasia mwela. Hey, mie frere uyu. Oh, Nuhu si tulukua nawe. Nuhu anasema, sijue wapi hata kwenye ilifungiwa, sione wapi ndeza fungulia. Aleluya. Dunia mzima ikaangamia. Sasa ndege zikaangamia, nyama zikaangamia. Angalia sasa, nilijuliza mtu mwenye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, tuanze kupata hukumu, maangamizi pamoja na nyama enye tunaona kama nyama njoo haina akili, lakini na mwanadamu na nyama njia moja. Bwana atusaidie sana. Tumalize Luka sura 17 mstari wa 26 27. Mungu alijua kama shie batu ya agano jipya tutakuwa babishi, na utasema ile ilikuwa kaya wakati wa Nuhu, ilikuwa agano la kale. Lakini Yesu wakati alikuja akasema neno hili moja, alipata maswali mengi, akasema mimi sikukuya kuvunja agano la kale. Msiwazia sasa agano la kale kama ilikuwa kajumi Yesu nilikuja, agano jipya ndio litabaki, sasa agano la kale ilipita na mambo yake. Yesu anaacha message sasa enye iko kwetu siku ya leo. 17 Luka 26 yake. Neno la Mungu linasema, karibu dada kwa usomaji. Luka 17 26. Soma dada tumalize. Mm-hmm. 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 Amen. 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 Message ya Yesu. Wewe mwenye utabishia na kusema aseme vitu vya bilikuwaka vya agano la kale bilikuwaka vya wakati wa Nuhu. Sasa shie baagano jipya hakuna ile tena, sababu tuliokolewa kwa neema. Uliokolewa kwa neema, lakini neema je unaitumikia? Unatumikia neema? Benye batatumikia neema njo benye batahesabiwa haki na Yesu wakati Yesu atakuja kuchukua kanisa. Njo Biblia sasa message ya Yesu, ili kwamba upate neema machoni pa Bwana, utambue ya kwamba
kama ilivyo kuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyo kuwa siku za kuja kwake mwana wa Adam. Yani usipo respecte message, usipo amini message, utafananishwa na kizazi ile nye iliangamia ile wakati wa Nuhu. Lakini ukikubali neno la Mungu, ukiamini Yesu, ukimutumikia, ijapokuwa mambo kuwa mengi katika dunia, oh Yesu ambaye ni neema yetu atakuja kutuchukua. Ndio vile Biblia inasema, ipo siku atakuja kutuchukua. Lakini tusipomtumikia, tusipomtegemea, inatuchukua. Nani atapata neema machoni pa Bwana? Ni mwenye kumtegemea Mungu, mwenye kumtumikia, huu ndio atapata neema machoni pa Bwana. Mungu atubariki sana. Amen. Nitamupa mchungaji Mukala inafasi, ikiwa atakuwa na ya kuongeza aongeze, na anaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Mchungaji, karibu. Hallelujah. Jesus, Jesus. Hallelujah. Kama ulisikia neno vizuri, shangilia kwa makofi. Hakika mimi sitakuwa na la kuongeza zaidi, lakini ninapenda kukukumbusha tu kama vile Mkristo. Ni muda huu Yesu alileta neema kwetu, na wewe utambue, usiwe kama vile watu wa kale waliofunga masikio yao wakati habari njema ya wokovu Nuhu alitoa kwa wanadamu. Hawakukubali. Lakini mchana wa leo, na wewe pia ni neema kwako kupitia neno hili. Inawezekana unafanana na watu wa kale, lakini tarehe ya leo Mungu anapenda ufanane na hii neema Yesu Kristo anaileta kwako leo. Ni muda mzuri wa kukuombea pia na wewe. Kama unaona umepoteza neema hii muda mrefu, lakini leo kuna wakati wa kurudishiwa neema hii kupitia Yesu Kristo. Karibu hapa, tutanyosha mikono juu yako, neema ipate kurudia mahali pale uliopoteza. Kwa maana siku yaja, Bwana asema, ninakuja upesi. Shika sana ulicho nacho, kwa maana huyu muovu asija akakunyang'anya. Ni neema ile tosha kwako. Karibu kama upo, tukuombee Mungu atende kazi kwa ajili ya maisha yako. Ni neema tu iko mbele yako mchana wa leo. Usiseme ninaenda haraka haraka mchungaji. Karibu, Mungu yupo kwa ajili yako. Neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena. Tazama mmoja ameona amepoteza neema hii ya bure isiyo kulipiwa pesa, anajisalimisha kwa Yesu, anapendezwa neema hii ipate kutokea na kuifanyizia kazi katika maisha yake. Asante. Ndio.
cantante. Kwa maneno haya ninakushukuru Mungu kwa muda huu wa pekee kwangu leo. Ni muda mrefu nilikata tumaini kwa ajili ya maisha yangu, lakini kwa sababu ya neema yako leo nimepata nafasi ya kujirudi. Asante Mungu, mwenye rehema siku zote, anayefuta makosa na dhambi zote hawezi kuzikumbuka tena. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaacha rafiki yako, ameona ni vyema aje kwako mchana wa leo, kwa maana alikuwa nakata tamaa katika maisha yake. Kwa sababu wewe ni pendo la ajabu, umependezwa naye leo, ndiye maana amekuja kwako, amejirudi kwako, amefanya hatua kubwa akuone wewe Mungu. Asante kwa kumtia nguvu ya mchana wa leo, umuwezeshe apate kusimama na kusonga mbele. Ee Mungu, nani kama wewe? Mungu wa rehema, fadhili zako ni za milele kwa ajili ya mwanadamu. Asante kwa kumbariki, asante kwa kumtia nguvu, ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wetu. Amen. Tumefunzwa mengi na roho wa Bwana. Ewe mwanadamu, usimame imara. Kwa kweli tunashukuru Baba kwa neno ya siku ya leo. Mungu akuzidishie, Mungu akuongezee, ili siku nyingine upate kutuongoza tena kwa neno. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa furaha kubwa tumpigie mhubiri wetu makofi kwa siku ya leo. Tunafika muda wetu wa kusikiliza matangazo ya kanisa. Tunamkaribisha baba mchungaji Nehemia, karibu kwa matangazo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa kipindi ya matangazo.